Hi guys, Joris Mochoa here, na leo tukona hii thao, tukona tongue twisters, na mtu mwenye atapata right, anaenda home na hii thao. Confirm ni real? Haya, so, tongue twister ya leo ni kipi hicho kikusikitisacho? Pardon? Ni kipi hicho kikusikitisacho? Ni kipi hicho kikusikitisacho? Sitiki guy. Apana. Uski. Ulinyawa separate vibe. So I'm hanging out with Alano. Alano. So for 1,000 shillings, wacha tuone kama utapata hii tongue twister, sindo? Ni kipi hicho kikusikitisacho? Pardon. Ni kipi hicho kikusikitisacho? Ni kipi hicho kikusikitisacho? Ni kipi hicho kikusikitisacho? Ni kipi hicho kikusikitisacho? Ukipata hii tongue twister unaenda home na 1,000 shillings. So, ni kipi hicho kikusikitisacho? Ni kipi hicho kikusikitisacho? Ai, amepata. Hebu rudia tena. Ni kipi hicho kikusikitisacho? Hey, mzee.